Shalom, shalom wapendwa e, ninawasalimu katika jina la yesu kristo karibu karibu tena mpendwa ninakupenda bila sababu e, kuna watu walikuwa wananiuliza eti nini natambeaga unatupenda bila sababu haleluya. kukupenda bila sababu mpendwa unajua wakati yesu alikuja yesu ametupenda bila sababu haleluya sababu manake nini yesu akuangalia hali yetu yesu akutuangalia kama sisi tuna mapesa au hatuna mapesa yesu wakati alitupenda hakuangalia sisi dini yetu kabila yetu mali tunatokea yesu kwa yesu hakuna mambo ya kupenda kwa faida yoyote ndiyo maana wakati nikiwasalimu nakwaga nasema ninawasalimu na nawapenda bila sababu sababu mdu, mpendwa kaka yangu dada yangu wewe ni ndugu yangu katika kristo na sikupendi kwa sababu uko mtu kwetu au kwa sababu tunachangia dini moja dini nyemi najua tunachangia ni yesu kristo na tuko na baba umoja ambayo ni yesu kristo amene mungu akubariki mpendwa sijui kama unanielewa mungu akubariki kama unanielewa haleluya mpendwa nina neno kidogo ya kuongea hapa mahali hapa mpendwa muda tuko emo kabisa ni muda ambayo ni mgumu sana muda ambayo watoto wa mungu wamevunjika moyo sana muda ambayo ni muda wa huzuni imani za watoto ya mungu zimecheza wengine wameanguka watumishi ya mungu wengi wameanguka makanisa mingi zimeanguka lakini nataka kuelewesha mtoto wa mungu ulazima uelewe muda ambayo tuko hemu muda ambayo tukuwemo sio muda mzuri kabisa hii wakati haiko wakati wa sisi watoto wa mungu yaani kubaki ndani ya maisha ya ya distraction uelewe lazima uelewe kweli ni muda mgumu naona kabisa dunia haina tena amani confusion is ku watoto ya mungu na watu wenye sio watoto wa mungu lakini mpendwa lazima uelewe kama muda tukwhemo ni muda ambayo wa uchungu ni muda ambayo dunia aitarudia nyuma kama wakati wa zamani gisi dunia ilikuwa wakati wa zamani ukiangalia 2018, 01879 kulikuwa dunia ilikuwa vizuri afadhali maisha ya watu walikuwa wanafanya kawaida yani watu walikuwa wanafanya maisha yao kawaida tu lakini ukiangalia kuanzia 2020 ilianzaka kwa kweli mambo imebadilika dunia imebadilika sana vitu vingi vimebadilika watu hawana tena amani watu wanaishi na mashaka ndani ya maroho zao watu wanaishi na woga ndani ya roho zao yani shetani anafanya kazi vtt wakristu watoto wa mungu wengi hawaelewi muda tuko emo mtoto wa mungu kielewa kama muda ambao tukoemo ni muda mgumu basi sijui kama unaweza kubakia mumasn ya ulimwengu huyu kitu natakia kukwambia mpendwa kuwa tayari jitayarishe juu ya kuja kwa yesu muda tuko hemo ni muda wa kusubiri tunasubiri juu ya parapanda hakuna kitu kingine tunasubiri mtoto wa mungu ile yenyewe Biblia linatwambia eti wakati mtaona aliku, yesu alikuwa anatwambia vitu fulani fulani vinasimama katika mazababu ya mungu mwelewe mwelewe kama ni wakati ambayo yesu anataakuya kuchukua kanisa lake waribifu umesimama ndani ya mazababu ya mungu imani za watoto ya mungu zimeanguka manyota za mbinguni zimeanguka ambayo ni watoto ya mungu uharibifu umeingia ndani ya makanisa vitu vyenye tuko tunaona haiko vigeni na vimekuwa siku nyingi sijui kama kuna dalili gani yenye tunangoja watoto ya mungu dalili zile zenye ambayo bibilia ilitwambia katika matayo sura ya makub ukisoma matayo yote mtoto muta utasikia utaelewa e, kama muda ma, madalili zote ambayo yesu alikuwa anatuambia tayari Are you ready for the rapture? uko tayari juu ya parapanda uko tayari mpendwa jiangalie maisha yako mimi nijiangalie maisha yangu ndio venye mungu anataka hakuna chenye mungu anataka kuako mpendwa sakrifisi yenye mungu anataka kubwa tena zaidi ya sisi tujitengeneze ndio yenye anataka kwa hii muda tuko yemu acha kujikosentreti na hiyo mambo yao watu wa mashindano shindano upigwe shindano usipigwe shindano mtoto wa mungu kuna wengi sana wa biko nakataa kukamata shindano si ndio? eti sitakamata shindano ni namba ya mnyama sasa mpendwa ukatale shindano ulishatengeneza maisha yako ya kiroho kwanza kitu cha kwanza cha lazima ni kutengeneza kwanza maisha yako ya kiroho ukikataa shindano kama maisha yako ya kiroho bado aiyakuwa vizuri hauyandikwa jina lako katika kitabo cha, kitabo cha cha cha, cha, cha takatifu mtoto wa mungu afadhali wendo udungwe unakataa shindano na maisha yako ya kiroho hawakuitengeneza sasa unafanya kazi gani hakuna kazi unafanya mtoto wa mungu njo maana udungwe usidungwe kitu cha kwanza anza tengeneza maisha yako ya kiroho angalia husiano wewe na mungu Waangalie maisha yako nami niangalie maisha yangu ndio vitu vyenye mungu anatutaka hii sababu kuja kwa yesu haiko mbali kuja kwa yesu haiko mbali Hapa saaii hakuna kitu kingine tunasubiri mpendwa dalili zote dunia kama itarudia, kama unafikiri dunia itarudikma nafikiri duni taruiaamagisiatunasubiriwakataitarudia kmanajmani tarudi kama, wa. kama, kama amani kama zamani hakuna amani dunia. hakuna mambo ni magumu sana uchungu wa watoto ya mungu unataka kuanza ile ambayo Biblia inasema afadhali afadhali wana wake eti wana wake ngohole wao wale wanawake wenye na mimba ole wao ni uchungu mpendwa chenye mungu anataka niwee kujangalia nami nijiangalie njoo mwenye mungu anataka mambo ni magumu na mtaona vitu vingi sana biblia ambayo na bibilia nasema mtaona mambo ya kuchukiza uharibifu unataka kusimama ndani ya madhabahu na tayari umeshasimama na uharibifu muovu shetani ameshaanza kufanya kazi yake sisi wakristu njoo hatuelewi sisi wakristu njio tunalala hatujui muda na wakati tuko emo tukijua angalia gizi shetani anafanya kazi halali na iko naendelea kufanya lakini sisi watoto wa mungu hatuko tayari sisi wa mungu sisi watoto ya mungu hatujitayarishi na kitu kinaumiza sana atujui muda na wakati ambao tuko emo eti wengine wanasema eti ndapigwa shindano sababu ni trav ifa kama sipigwi shindano sita travel. sasa eti ndapigwa shindano ndio ndakuwa na amani ndaenda kushoku ndio ni vizuri sio mbaya lakini mtoto wa mungu hivyo vitu vyote jo maana nasema kila siku naambia watu acha kujikosantrete na hiyo mambo ya mashindano sio mashindano lazima tuelewe ujitengeneze hakuna amani hata upidungwe shindano usidunge shindano ujue kama amani itarudia kama zamani kama uko nafikiri utakuwa free the way it used to be dunia gisilikwaga zamani itakuwa haitakuwaka dunia imegeuka tangu 2020. dunia imebadilika mambo mingi imebadilika na mtaona vingine tu hii 22 sinatakuisha mambo itakuya ni mambo magumu ma, ma, magumu sana ni lazima ndio maana yesu anaona kama ni lazima akuye kuchukua waliokuwa wake tkuwa tayari mtoto wa mungu jitengeneze sababu wenye yenye watawakia hapa ni uzuni na kusiaga meno twende katika maandiko ya watesalonika wa kwanza tutasikia Biblia inatwambia nini sura ya tano mstari wa kwanza mpaka tatu ndugu hakuna haja ya kuandikia juu ya nyakati ya majira ya mambo haya yatakayotukia hatuna wakati wa, hatuna bezu ya kujua wakati na siku na saa juu hatujui lakini yesu alitupatiaga ile inaitwa kama kuelewa muda ndio maana biblia yote nakuambiaga wenye wasikie wasikie roho ambayo anaambia makanisa mungu alituonesha anatuonesha dalili na dalili tayari tumeshakuwa nayo mpendwa tengeneza maisha yako dalili za kuja kwa yesu tayari zimesha kama unasubiri eti tunasubiri watupike 66 kukichwa sijui kumikono tayari mpendwa nyam na, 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 ni, eh, namba ya mnyama imeacha imeshaanza kufanya kazi ile, ile namba ya mnyama nyemko mnasubiri eti mpaka bafaye ii wanapinga banapinga pana mpendwa tayari imeshafanya kazi imeshafanya kazi venye wataelewa waelewe maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya bwana itakuja kama mwizi ajavyo usiku maasevisi biblia hatujui siku au saa ambayo yesu atakuja ndiyo mana ni mturi mtoto wa mungu jitengeneze kila siku angalia maisha yako mimi niangalie maisha yangu angalia usiku na mchana kama kweli uko na siano na mungu wewe uko na siano na mungu mpendwa itakuwa ni huzuni kulia na kusiaga meno wakati yesu anaeza kutokea siwazii kama tuna miaka mbili tatu tena sisi kuishi tena szsiwazii si gisi dunia iko naenda gisi mambo iko naenda hapa sai tayari ule uharibifu umesimama katika mazababu ya bwana lazima tuelewe Maza, amesimama iko nafanya kazi na kitu kekinamfanya kwanza kazi yake asifanye kompliti roho mtakatifu wangali hapa akini akinisu roho mtakatifu iko naenda roho mtakatifu iko naenda, anataka kuenda iko ikonatwambia roho mtakatifu mutakatifu ikonatwambia mujitengeneze tengeneza maisha yenu pokiya yesu kwa mwokozi wa maisha yako jiangalie mtoto wa mungu kweli jina lako linajia kitabu, kitabu cha takatifu au jina lako, katika kitabu cha hukumu njo vitu ambayo sisi watoto ya mungu tunapaswa kufanya usiku kama vile mchana yesi busy kwa mambo ya dunia lakini nakwambia dunia vko vienda kupita kama kamakonajiwaza tufanye hivi ndio tutakuwa na amani tufanye hivi ndio tutakuwa hivi, hivi ile yote utaifanya lakini ujue hakuna amani takuwaka kudunia kama gisi ya zamani batoto ya mungu tunata kuanza kusulubishwa yaani watu awaamini kama hiyi chanjo siyo namba ya mnyama na kuambia ni parmi ya namba ya mnyama ni ya ya huyu ya, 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 ya kukuja kwa huyu antikristi sasa ni lazima yesu atoshe waliokuwa wake ni lazima yesu unyakuo wa yesu kuwe parapanda yesu ipigwe sababu kama hivyo hakuna mtu atasalia hapa hakuna hakuna namba ya mnyama tayari imeanza kufanya kazi kuna mahali watu kama hiyo namba zao hautaingia kwa shopu hautafanya kazi vitu viko vinaenda pole pole ni pole pole watoto ya mungu mfungue macho mambo tu tunaenda pole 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 itafika wakati Otona, e, mambo kumbe njo hivyo lakini yesu iko natwambia tujitengeneze juu iko kuja jitayarishe juu iko na kuja Ka ukisoma tena maandiko ya watesalonika wa kwanza sura yake ya tano mstari wa ine mpaka saba utasikia lakini nyinyi ndugu zangu hamko katika giza na siku hiyo haipasi kuwajieni ghafla kama vile mwizi nyinyi nyote ni watu mnaoishi katika mwanga watu wa mchana sisi si, si watu wa usiku wala wa giza wakati ukikuwa na roho mtakatifu atakuelewesha au utakuwa na mashaka au na uoga sababu atakuelewesha takuonyesha kama wakati tuko yemo atuko wakati mzuri yenye yesu anataka yenye roho mtakatifu anataka ni hiyo kutengeneza maisha yetu tu jitengeneze kama na najiwaza kama dunia itakuwa, kama gisi ta na nasema tena na nasema tuko tunaelekea muda mgumu tena muda mubaya wa mateso muda wa uchungu dunia haitakuwa na raha kama zamani wakati roho mtakatifu ataondoka neema ya bwana itaisha akutakuaga amani sasa ni lazima mtoto wa mungu wanze kujitayarisha mapema chenye yesu anataka tujitayarishe njo chenye yesu anataka kuna kitu kingine hayataki mali yako hataki uzuri wako hataki vitu ambayo yesu chenye anataka tu ni wewe kujiangalia na kujiangalia na tutengeneze maisha tuombe musama, kutosha naunnumbambtu a za una, una uko shida na mtu kama ulimkosea mtu kwenda mlombe msamaa jiangalie jitengeneze ish maisha ut, ya utakatifu maisha ya kumpendeza mungu maisha ya kuchukia zambi penda vyenye yesu anapenda chukia venye yesu apendi chukia kabisa na bibliaambia ukiona zambi kimbia sisi ni wanadamu tunavala kimwili tunaweza kufanya ni makosa aiko zambi aiko zmbeye wanatenda zambi ni watoto ya shetani wakati uko mtu unatenda zambi huko mtoto wa shetani lakini unaweza kutenda makosa na utubu busiku kama vile mchana sababu tuko hali mbaya sana ni hali mbaya na tuko tunaelekea kumachungu na tuko tunaelekea fasi ambayo hatutakuwa na raha tena na raha itakuwa njo hivi njo biblia natambia asem ukiona kama ni mwanzo tuko njo mwanzo wa machungu lakini mtoto wa mungu yenye tuko nayo sasa usijivunie mali kama hauna kitu don't worry yesu alisema naenda mbinguni naenda kubatayarishia makao kama ni pesa uko na tafuta kama ni mama uko na tafuta tafuta ni vitu vya dunia lakini hakuna mali malutavibeba tuko tayari lazima batoto ya mungu mujitengeneze yesu iko naambia watoto yake mutengeneze mujitengeneze fasi yote partout ukisoma tena pale tena vile vile wa Tesalonika wa tano sura yake ya yaine mstari wa mpaka 1618 inasema ni naseme maana patatokea um, amri sauti ya malaika kuu sauti atarumbeta mungu naye bwana mwenye atashuka kutoka mbinguni unasikii ndipo wale waliokufa wakati wanapomwamini kristo watafufuliwa kwanza kisha sisi tulio hai wakati huyo tutakuwa tutakusanyika pamoja nao katika mawingu kumlaki bwana hewani na hivyo tutakuwa daima pamoja na bwana wenye watasikia ii tarumbeta tarumbeta sio watu watasikia mtoto wa mugu wewe watasikia saahii ii tarumbeta ni wale ambao wamejitayarisha ni wale ambayo awatendi zambi watoto wa mungu wanaishi maisha matakatifu ya kumpendeza mungu ndio watasikia ile tarumbeta mpendwa Biblia inatuambia seme ni kufunga na kufumbua hivi yesu anakuja twende katika kitabo cha wafiristi sura ya a mstar uh, Hey. ndio wale haiko watu wote watasikia ile tarumbeta wenye watasikia tarumbeta wenye watasikia ule wakati yesu anakuja itakuwa ni watu ambao yesu alishatia watoto yake ndio kufumba na kufumbua yesu anakuja yesu anakuja haiko watu wote ndio watasikia ile tarumbeta sasa ni tayari mtoto wa mungu jitayarishe jitayarishe katala katala hiyo shindalo zao ndio lakini na weye jiulize jina lako linaandikwa katika kitabu cha utakatifu wale watu ambayo wenye watanyakuliwa utakuwa njo vitu tunapasha kujiuliza jiulize Acha mambo ya bizi ya ulimwengu. Tuko bizi ndani ya ulimwengu. Bizi, bizi. Makazi kutafuta vitu vya ulimwengu. Angalia gisi dunia iko naenda. Yaani ni rapide rapide. Shetani kuna fanya kazi yake mbio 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 mbio. Halali lakini angalia sisi watoto ya Mungu tuko tunalala. Ba Kristo tunalala, tunalala tunafunga macho kabisa. Sababu hatuelewi. Njoo ile wakati Biblia nasema sasa watu yangu, watu yangu Ha, watu yangu wanaangamia sababu ya kukosa maalifa tuko confused. hatuji tufaye nini ni sababu roho mtakatifu hatuna roho mtakatifu wakati ukikuwa na roho mtakatifu atakuelewesha na roho mtakatifu atakuonesha wakati na mambo na wakati tuko emo atakuelewesha ni lazima tuombe roho mtakatifu na roho mtakatifu atakuelewesha ataku, ataku, ataku mambo ytuko yema basi sura ya tano inasema nini mstari wa, kum, mbili na Filipi, fi, Filipi, wa Filipi. Oh. <laughs> haleluya inasema seme yeye ataibadili mili yetu dhaifu na kuifanya ifanane na mwili wake mtakatifu kwa nguvu ile ambayo kwao anayeweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala wake Biblia hiko natwambia wakati wa parapanda ya yesu italia tutanyakuliwa wakati tutanyakuliwa mili yetu utabadilika ndiyo maana mtoto wa mungu acha kujivunia huyu mwili huyu mwili hatutaenda nao fasi wakati mtu akifariki wa mwili unabaki ni kuudongo na kama yesu akikuja leo huu mwili wetu unaenda na utabadilishwa tutapewa mwili mpya haleluya mwili mpya ndio maana usijishughulikie na mambo. Ndio maana unaona mwili unatuua sana. Huu mwili ndio unatufanya tutende zambi. Huyu mwili ndio unatufanya tukwe na, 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 tukwe mbali na Mungu. Sasa ni lazima uwe kujua kuua huyu mwili na kuacha kupenda vitu vya huyu mwili. Vitu mwili kila siku vitakwambia kukula havita chokaka. Vi, kimwili kitakwambia kipendezeshe lakini akuna sio tu kitakwambia ni nachoka lakini nakuambia tutapewa mwili mpya mwili mpya wakati wa kuja kwa yesu tutabadilishwa wale ambao walikufa wale ambao walifariki wata, wata, watafufuka lakini bibilia natuambia kama yesu atashuka hapa itakuwa ni atakuwa atakuwa juu sasa watakatifu tutaenda kumulaki bwana yesu kristu ndio tutamulaki mtoto wa mungu uko tayari jiulize uko tayari muda tuko nani wakati mbaya kuja kwa yesu sio mbali yesu anataka kuchukua kanisa lake yesu anataka kuchukua wale ambao wanajitakasa wale ambayo mwili yao waisha jikana. wale ambao wapendi mamdo ya dunia wale ambao wako wa, yaani, ya wanaishi maisha matakatifu kudunia kwa yesu kuingia mbinguni hatuwezi kuingia mbinguni paraksida nasemaga kila siku oh, nilipata na naingia hapana tengeneza kwanza maisha yako hapa hapa ulimwengu njo utengeneze ishi maisha ya utakaso lakini is kama wewe ukijita, ukijitengeneza kama wewe ukijua wakati muda tuko hemo na, na uite ro mtakatifu juu wakusaidie mpendwa usisikie uoga au usikue confused ujue wakati tuko emo ni wakati tuko tunataka kurentre kwanza kwa, ningekuwa wewe ningefurahi kama nishitangelesa maisha yangu furahi sababu tunataka kwenda tunataka kwenda iko mbal anataka kutubeba anaweza kutokea usiku wa manane hatujui mchana hatujui lakini uwe tayari kila siku tunataka kwenda kupumuzika ole wake ule ambao tabaki ule ambayo tabaki wole wake ule ambayo atabaki sababu itakuwa ni huzuni na kulia na kusiaga meno dunia haitakuaga gisi likuaga itakuwa ni huzuni mkristo ambao uko na miaka na miaka mtumikia mungu mtumishi wa mungu umemtumikia mungu miaka mingi lakini siku ya kuja kwa yesu yesu anakwambia ondoka siku juu itakuwa ni huzuni na kusiaga meno mpendwa yesu anataka utengeneze maisha yako nitengeneze yangu ili tuje kumlaki bwana yesu Wakati Yesu atakuja hatakuja ashuke hapa hata atakuaga tena ii kenye tuko tunasubiri nikuja kwake parapanda yake na wenyewe wataisikia kama nilikwambia ni wale ambao wamejitakaza watasikia ile parapanda itakuwa ni kufumba na kufumbua yesu anakuja kwenda watu watapotea watu watapotea itakuwa ni kulia na kusaga meno Mungu akitupatia muda mwingine tena siku hapa mi naongea kidogo nikuonesha tu wakati tuko kwa hemo lakini kuna siku nyingine Mungu atanipatia nikiwe kuongelesha nikuonesha gisi siku ya rapture itakuwa Biblia nasema katika maandiko ya matayo. twende matayo sura ya 124 mstari wa 13 na 6 mpaka na 144 inasema nini Oh Yesu tusaidie ukuwe mpendwa ukuwe siku ya parapanda nasema lakini juu ya siku ao saa hiyo hakuna mtu ajuae kisi nilikwambia itakuja lini wala malaika wa mbinguni wala mwana baba pekee yake ndiye kwa mana kama ilivyokuwa nyakati za noa ndivyo itakavyokuwa kuja kwake yesu Biblia natwambia kama kisi likuwaka wakati wa noa ndio kisi takuwaka kuja kwa Yesu wakati wa noa watu walikuwa wanakula watu walikuwa wanaoa watu walikuwa wanatumika walikuwa wanaishi maisha yao nomo kama leo kisi tunaishi nomo life bila shida bila tatizo lakini ghafla mai garika ikashuka ikashuka karibisha ulimwengu mzima wakakufa noa alikuwa na uwili anapita fasi yote mutubu sababu Mungu anakiwa kuharibisha ulimwengu njio hii tuko tunalalamika kila siku kuja kwa yesu takua kama siku ya wakati wa noa wakati watu wanaolewa wako wanaolewa watu wako busy, watu wanasema tufanye hivi tufanye masvik tufanye hivi tujenge hivi ndio kuja kwa yesu yesu atakuja anytime lakini nakua kukusinyale kuonesha kama tuko muda tunasubiri ndio yesu kuja kwake tunasubiri ni parapanda furahi mtoto wa mungu kama ulitengeneza maisha yako furai sababu tunaenda kubebwa kupumuzika. machozi tunalia kila siku usiku na mchana tunaenda hiyo machozi ii mateso ya ulimwengu huyu leo utukaniwe leo, uzarauliwe dunia yenyewe ya maoneo dunia mazarau dunia yenyewe haina upendo dunia ya shida na matatizo tunaenda wapendwa mtoto wa mungu tunaenda ole wake ule tabaki Ole wake ule atabaki hapa ole wake siwezi kupenda mtoto wa mungu ubaki weu weuvaki baki katala kweli hiyo mavaksini lakini ulishatengeneza maisha yako <laughs> ulishatengeneza maisha yako kitu kikubwa tengeneza maisha yako jiangalie jiangalie mtoto wa mungu usiku na mchana Eski unampendeza Mungu, mwenye ndo wako uko uhusiano na Mungu uko na uhusiano na Mungu. Eski kinywa chako wakati inaongea kinongea mambo ya Mungu na kumpendeza Mungu. Tabia zako zinampendeza Mungu. Usipendeze wanadamu ndio wanadamu si kwani upendeza lakini unapendeza Mungu. Unapendeza Mungu, njoo vitu vya kwanza. Njoo vitu ya lazima sana. Muda tuko yako ni mbaya sana vya ulimwengu vitapita dunia nataka kupita dunia na vitu vyake vinataka kupita haiko mbali haiko mbali ili wakati ka tunasikiaga tungaji watoto wadogo oh, yesu atakuyaka atakuyaga hata namie tulikuwa tunasemaga yesu atakuyaka siku gani lakini nakwambia ndio hii wakati sasa

mpendwa sahihi ukatare muhuri usikatare muhuri lakini ujue kama tu, natakuja yes, na alisema wenye watasimama mpaka kumwisho ndio wataokolewa wenye watademere mpaka kumwisho ndio wataokolewa simama mpaka kumwisho alikuwa anasema juu ya maisha yetu ya kiroho kazana na okovu usiache okovu wako usirudi nyuma sababu ya vitu vya dulia vya mambo ya ulimwengu alisema alisemamwenye mpaka kumwisho sababu anajua wakati kama huyu maroza watoto ya mungu zitavunjika watu watatupa maimani zao watu watapenda vitu ambayo vya kuwawasha masikio kama ngisi wakati maandiko timoteo wakati wa mwisho watapenda vile vinawawasha ma masikio yao ukiwambia ukweli ya wapendi. Ukiwambia kutubu awapendi unawahukumu ukiwambia kama kuangalia maishayaonmao mtakatifu nakwambia ni dalili za wakati wa mwisho ile ambayo Biblia lima, inasema paulo alimwambia timoteo watu watapenda vitu vya vyakuawasha ma, ma, masikio ndio hii lakini mtoto wa mungu we ambao naitwa mkristo Usi, itue, mkristo tu wa lakini acha jina lako lianjoo, katika kitabu cha wajinaiichjinanttat njo kitu cha lazima hakuna vingine wache tamaa wache vitu vya ulimwengu achana na vitu vya ulimwengu ni na vitu ya ulimuengu. vya ulimwengu ulimwengu viende vya, viende navyo wewe kazana ufame wa mbingu shinda fanya kazi ya mungu kama ulikuwa kamalikonaubiliubili tena zaidi kama ulikuwa imba imba tena zaidi kama ulikuwaka unaombaka kamata tena kama ulikuwa naomba mara mbili omba tena mara nne kama walikuwa wa jeaomba msamaa omba tena msamaa sababu tunamkosea kila siku usiku kama ile mchana kwa kusema tunamkosea macho yetu tunamkosea mate tunamkosea kila kitu jeu Mungu anatuambia musiache jua ishuke bila muyaomba msamaa mtoto wa Mungu dalili tukwemo ni dalili ya wakati wa mwisho tunangoja ni Yesu Kristo hakuna je tunasubiri kama ni vita ambayo ile maandiko ya Mateo sura ma, uh, ya 124 na sehemu eti mtaona vita vita ku, zimeshakua kama mtaona uharibifu mesimama katika mazabau uharibifu meshasimama tayari mazabau leo ukiangalia na mazabau ya mungu imechafuka dunia imechafuka kanisa zimechafuka watumishi wameanguka wametumishi wamejichanganya dunia imekuwa ni machafuko hakuna ji tunasubiri mtoto wa mungu hakuna chenye tunasubiri unasubiri nini hakuna namba ya mnyama ndio nasubiri tayari imeshakuwa fungua macho yesu anataka tujitengereze juu ya kuja kwake anaakia kuchukua wale ambao walishajikana wale ambao wanajitayarisha usiku na mchana wanasubiri kuja kwake wale ambao wajichanganyi awajichafui wachafui mango zao kwa yesu hakuna kichafu kitaingia kwa yesu hakuna uchafu kwa kuingia mbinguni hakuna aksida hakuna mtoto wa mungu maisha yako lazima uitengeneze hapa acha wakuchukie wakuite majina yote acha ni porte kwa lakini mupendeze mungu kwanza ndio kitu cha lazima mpendwa ni uzuni sana hakuna rai tutakuwa nayo hapa hakuna tena sijui 2022 itakuwa tenasitakua mimi nawesijuu lakini mungu anajua mambo iko naelekea kule mbele ni mambo magumu tena mabaya machafu sana yenye ibilisi iko na par juu ya watoto ya mungu juu ya watu wa ulimwengu angalia gisi watu wametupa maimani zao imani za watoto ya mungu zimeanguka zimeisha yani wametupa maimani wamejichanganya watu confused. Kuna amani dunia mzima confusion kanisa batumishi batoto ya mungu manyota za mbinguni zimeanguka batoto ya mungu wameanguka mungu atusaidie nakuya kukwambia mtoto wa mungu wey ambayo unasimama simama tena zaidi wey ambayo ulianguka simama mpendwa simama ni uzuni na kusaga meno na kulia na kusaga meno usiachwe usiachwe mtoto wa mungu siachwe jitahidi hata namia niko na jitahidi sio kusema niko mtakatifu Akina mimi najitahidi usiku na mchana nalia kila siku usiku na mchana yesu kumbuka roho yangu siniache jina langu andike kitabu litao mtakatifu lisivutike na wewe njo maombi napasha kuomba mtoto wa mungu piga magoti busiku na mchana tafuta uso wa bwana busiku kama vile mchana yesu fanye vitu vya kazi ya dunia vitu vya dunia lakini angalia maisha yako njo kitu cha lazima tengeneza maisha yako uhusiano na mungu hapana uhusiano na wanadamu na mungu njo vitu vya lazima sababu itakuwa ni uzuni dunia aitarujiagisilikuaga uzuni nakuwa hakuna amani watu hakuna upendo upendo shaisha muwatu dunia imekuwa uchungu ni leo hii kesho kinakuya keho na vingine viko vinakia akini ma-, ma, ma, ma vitu vitakuwa vibaya sana sasa yesu lazima watoto akamate watoto yake akamate harusi. Ah! mungu na nakusaidie mpendwa najua iko fasile dunia hii ni shida hakuna raha raha imeisha ulimwengu ndani ya ulimwengu raha imeisha kabisa basi mungu akusaidie mpendwa na ukisoma katika maandiko ya wakorinto wa kwanza sura ya kumi na tano mstari wa makumi tano na mbili wakorinto wa kwanza wanasema nini oh, mungu tusaidie liausiku na mchanajuuya roho yako usiku na mchana najuuya roho yako roho yako itakuwa wapi roho yako itakuwa wapi wakati parapande ya yesu italia mtoto wa mungu wenye watabaki watakuwa ni mateso na kulia na kuzega meno hapa takuwa amani hapa takua kimya twende katika sura 20 ya kumi na tano ishirini na mbili eti wakati wa mbio ya mwisho kwa, kwa nufta moja kufumba na kufumbua mara tarumbeta ya mwisho itakapoilia wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweka kufa tena na sisi tutageuzwa ni kufumba na kufumbua yesu anakuya sasa mpendwa jiangalie maisha yako acha kuangalia mambo ya mavaksin acha kuangalia maisha yako angalia gisiwiko angalia zambi zako nini jitengeneze ndio kitu cha lazima tafuta uso wa bwana tengemeza maisha yako usiku mchatubu kama ulikosea mutu kama kuna zambi zenye kazi tubu kwenda uzitubu araka kama kuna mwenye ulikosea kama kuna vitu ambao una zambi zako za siri tubu mpendwa tubu usikufe na hizo zambi au oh, yesu sikuja kukute mubuchafu jitayarishe jitayarishe kwa yesu hakuna zambi kubwa hakuna zambi ndogo zambi zote zinasamehewa zambi zote zinasamehewa tungali mnema nema kuisha na ndio maana kama yesu ajakuja saa hii leo kama kukuja leo ni sababu na wewe anaona kama tuyakwa tayari naona anaona na wewe hatujajitengeneza sababu naona mimi na wewe tuko toka mtoto wa mungu angalia maisha yako jitengeneze nami nijitengeneze tafuta usiano na Mungu tafuta Mungu usiku na mchana usiache Mungu usitupe na mwenye alianguka inuka wewe imani yako inacheza uko na woga ndani ya ndani ya roho ya usiwe na woga tafuta uso wa Bwana tafuta roho mtakatifu akupe nguvu omba kama una nguvu mwambie roho mtakatifu akupe nguvu Jui wakati ni wakati ambao kuomba ana bina, bina bako, tena mungu atusaidie na mungu akubariki mtoto